Alright, what's up, msaisi mwanuwa mtuse mawabe nji, karibu sana, ni mwana ngeetu wa kika atuwe imana ngai ni musiona. Kama kawa katika benji, mwana kutuwe longa tuwe na atuwe aene. Mwana omu ndetuwe na mweni, special, lato kutuwe atuwe nenea ngewa, mabina maingi mwana atuwe na aini, kano andomena issues, omu ndetuwe na mundo wa biashara, na atuwe batuwe atuwe nenea kuzo biashara, na mwana kutuwe longa, katika chuma nga meki ashwa, netuwa ete, mundo wa biashara katika field tofauti. So munde tuina mwenye wito la tukitha tuikona kewa na ke na tikaribu wethu kweze mpaka mweso. Karibu sana bro. Kwa masiro? Na masiro ni tawa Kilungu Kioko. Na musi. Kwanza musi ni kitui. Andwe na wewe kutha. Kwa umetwe kwa ula mutumia tuwe na keba. Ni wani umetwe. Oh, wow. Kutha kundugu. Ne kutha mbika ba? Mwangeni. Kwa hini ba musi. Pe nuezi anomaye kwa dhaya isi pe friend wa kwa yuko wetu Mike Mutua Reverend kwanza watu wa US na mwewe na mwewe lakini usi aniwe na ongewe wetu Arejo Mutua to ina na ketene asina ni mse kwa hiyo kwa ndio mwenye ndio okay na you trust na ku uya wako dili ana uya mwa wa supply Supply ya mudanga kakoto na mabia na mamu wako na mabia mamu wako na excavation ya matinga ini nzana matinga kwa hivyo mundo ina mwako wako enda kwenziwa kituto enda kwenziwa kituto no ni musingi no ni mwenzi wow na yu base yetu base yetu ya mlolongo pa mlolongo we wabaya area. Ni wabaya area. Nakuna tuya kwa manda neno mbezi yako. Ndoko maa mlolongo wa siyo kemau. Wana mumbaza. Wiba anotadoko maa kwa lakwewe wana ilobi. Ndoko maa. Nakikuwe yoke chonde. Wiba anotadoko maa Kenya. Wow, that's nice. Na kutuwa siye kwa mfano wea. Tuwa si naenda kuweskavati wa yuku. Tikuwenze wa. Uchaji hata. Kwa mundo kwa pengine wewe au zaidi yako kwenda services hizi ya tinga zero tinga kwanza ni tenza pa trip tukatala na mba ni trip 10 ni wapi kwa kwanza kwanza tipa rawa kwanza pe barawa pe pa trip barawa ni target to itu kumau ya walelu zini watu hivyo za barawa na wakiki nchia tribu ni ya chai pa tribu no ni mwe boy na upload ya 50 by 100 na wane nge contract kana watu katala na pa tribu undo kwenda tribu ya nune ya odhiba na wenda na kwenda ito na wenda wea pala uwe nipota ambe ya abe nikenda tuka sisi ya distance undo veji mbawe siyo kimau Baya bala bangi, tunene ni abala uweju. Kwa tunene ni parao, kwa tunene ni parao. Parao, isaai mwe ni bidhaa ngili nama. Mauta mwe mako? Mauta mwe mama. Wow, lakini kwa kunena? Kwa kunena. Okay. Na yo tuasie, kila kenge ni chao mudanga, kukoto nini, kwa to yitua mfano mudanga. Kwa na saiza ismaloli, kwe FSR, kwe FVZ kungea, kwe tipa. Kwe tata. Itasi area ya siyo kimau. Tamudanga. Mkukumi. Mita mkukumi. Mkukumi ya. Area ya siyo kimau tigesa ongili 32. Mudanga. Mkukumi? Mkukumi. Mbuna mtete neza? Tete neza. Mudanga. Mbuna mtete iwa kuwa ya kwe nukweta wangatu. Wako weka jado masaina, selengei nagu. Ya, nao FSR? FSR we nundu. Nundu na yote teza. Nundu nejo yu ngade. Kakwete neza, kombewe. Yote teza, ngili 25, kutea neza. Ngili 25, area. Nima na mwango weora, ila isi yaani. Ile kaa mazabu yuka dhe akaloli itaka u na ile toke dha nena ngili ita 40. Ndeza, zinuzi yako neza. Kuna na ambaye kazi toma kuna na ndugu mati ya zaidi yana ndugu mau yangu hizo ebi hizo ndala sabi zisi ya kwa nini zio wow anenda kwa baadhi tawi mundo na kabila dika gua ba kwa miwe na angeli 25 no atewa loli tena yeye ambaye nasa yeye na angambe na angambe jamu yako na kuingia unene tu tuzaji ambalo mako na kwa kama mwa kati lazima
atiweza kuweza na mbeza siya niru nika na wambia kwa waka na wanda kwa kiyandhi kwa kwa rangi litu ya ndiwa yu ugeta nga ukoni ya zimu waka ambiri ya kaloli kamwe kavaloli kamwe by the way peka mloti kawa kepa athiri iwa na ningu wanda kwa ambisi mwako yu wana kwanza yu wane thanga asya kwa ambiri yu kaloli kamwe tuke kala nga saithi ya hindi na tuke litu ungetu ya ndiwa yu mwako kwa mwongele kange kwa mwongele kwa ambiri ya kukoto kwa ambiri ya kukoto kwa ambiri ya kukapila na yadaya ndisa kuzija ndazi ah kanambia ito kwenda kuni na huyo ndambia yeah wow that's nice na nusu yako kwa tuenda tuna ngomba uta ni hospitali ya kwezi sasa zitu ugani na ndo ingekuwa mundu ila ana mwako eh utaho kisine na nusu ya za benchi ndazi ambia ba ona ndo ange na mtumio ange kwa mbanga bana ina ni ambia kwa dio kama ndio quotation ya chama ya mabia na yuge dhaina kwezi ona ndinda kwa kale koti ndio dio zumba kwa hiyo manda quotation no simu mwe yeah mna yeah. Nenge kutaisha ni ya mavia na maenda vana. Yeah. Natuwe yeah, vina. Ndo naenda. Waiba ndo naenda. Aji. Waiba ndo naenda. Aha. Yeah. Mbaza yu nde. Mm-hmm. Kitui. Mm-hmm. Ilobi yu nde nza pula. Waiba ndo naenda. Kunga kuya o mbete mwe nini yeta waka. Elasemi trela. Ya vya kilimbas ni wa mbete ya. Ezine ya lewa kwa guzaneti ya kazao. Kungia guzaneti ya kazao. Ibi ya yune logu ya 6 nga uke ya ngilile. Ya na eniote kuwa maana ngilio maa maanaana. Ukangu ya ngilile safari yomu? Safari yomu ya bia ya 6. Iya. Ngili. Nyaga ngili na kazao ngili. Na yako ndo ya banduta. Nwezi salama. Salama ni bese. Diba utwa si yuka sawa kutwa na nguye ya mabia zungeli na mbeza, ngelile na mbeza zianata. Ngelile ba usalama ngu kuya papisi na... Papisi ngu kuya na assist. Papisi. Kasi yuna ni wata ata 6-9, 10-9-9. Ni 6, papisi. Ibiya ni mwe ni ondeza. Yuyu sitati kabuwa machini kati. Ni peace. Ni peace. Yuma nungu tena assist. Oh. Wow. That's nice. Tuweza kwenda tukwatia neke business. You kwata vya mondo, yue na mwako. I process ila ili ata, tuwasi yune na mwako. Na ina ubikia. Kwa mfano, pe mondo utasi ambela pa. Yuta you are nondo no suppliers yendo isi ya mwako. Mondo ile takuambia na chao, then what is next? Yue na mwako, wale kuambia na mudanga, kakoto, na mabia. Azima gamba kwa website. Azima kwa website. Mabia ma foundation. Bia na foundation. Mudanga. Ende na kakoto. Na kila kingi ni. Ni we ndazi yendo nyengu supplier. Mbe uta nengedo kendo yeso mbeba mbadai. Okay. Na bijamu hiyo uimbeba. Na bia na mako leti ya doni ni wabijamu hiyo na tambia kwa dhiyoji. Ni pia ndo mama mrembozo. Na mwazio dili ana mwana. Inese sana sana wende toto kwa mando alati mesi. Alama te tusumbwa. Lakini ndo mama mrembozo te yaonge wona mo tikakwata ni makatwe. Ni sawa lakini na ndio pa hiyo ndo ambesi ama kwa tena pesa kwa sababu na mundo wewe ndio material ya na pesa sasa. Unaweza kwa bina na kuna zindu na ya excavation na ndambi kwanza. Na kombwa excavator ana tata. Ndio watu wana patrick wala ni tata yuko hiyo ndabu. Excavator parawa. Na hata tata patrick kulingana na distance. Na tuwe kuna kama mzee huyo na sasa kuna na sasa kuna pesa na mama sasa kuna pesa. Kwa huyu ni wa mzee bali. Na mzee. Kwa mundo rana kwenda atenda kuwabikia na kuintia material kanoa kwa nenge wao konzoti njiolua siendo hivyo ane na mwako tumo nenge nampo 0721-32-71-79 tuongile lenge 0721-32-71-79 masieto Kilungu Kioko. Kilungu Kioko. Basi ina musaisia mwudu na homu ndi tuwezu kwa nake Kilungu Kioko. Mundu tilia na materials, ma mwako, ma excavation, ina mundu. Oh, the supplies isi onde siya sinduku nina itina mwako. Na wenda mbaka mbao na chuma si onde ambia. Nuku na sindu isi kuwa uwe. Kati ndio isi mboka uwe ambio diyo tama kufurumadu ya tuwele nge. Just is a phone call away. Umotabia wenda material mamu dhe mbao kumea nata amu ningo shetibu simone umwele anwe
kwetu wa material na utabezi ya mwako. Akamba tuwa keina, akamba tuwa ni na tuwe kwata na tuwe supportia na each other. Wela we na mundu we kaka unu. Tuka atuwa biyashara kwa mwe kuyo, na atuwa biyashara kwa mundu utesi. Tu supportia. Na tuwe supportia mwanake u, nundu nake ni supporter wa bench. Na onituke nengwe kwa andi munenge uya. Ona kwa mwene personally. So mwe adhi mwene tuwe kwa mwene in the next coming video. Karibu sana. Thank you.